Ili uwe wa kwanza kuona video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii na ukliki alama kengele itakayotokea. Asante. Kwa jina ninaitwa Majula Matage, ni mfanyabiashara katika mji huu wa Chato. Kwa ujumla tunafurahi sana kulingana na hali halisi ambayo tunaona maendeleo katika mji huu. Mimi nimehamia Chato toka 2000, kilinganisha Chato 2000 na leo 2020, kuna hatua kubwa sana. Lakini pia kuna fursa ambazo tunaziona ziko wazi, hususan uwanja wa ndege. Ukiangalia pia kuna bridge ambayo ni hifadhi. Lakini vile vile tukiangalia kwa undani zaidi, kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika katika mji wa Chato. Lakini ukiingilia ndani sana zaidi, unakuta watu wanaongea maneno kwamba Chato kuna mazingira fulani ambayo yanafanyika sio sahihi. Ukitafuta sio sahihi huwezi kuyaona. Ukifuatilia sana, wafanyabiashara wa Chato ni watu ambao tulipa kodi kwa wakati sana. Na hata katika takwimu zilizotajwa kimkoa, ilionekana Chato imekuwa ya kwanza. Kwa hiyo kwa hali moja nyingine, ni lazima maendeleo yale au makusanyo hayo yanasaidia sana kujikuta sasa Chato tunapiga hatua ambazo zinaonekana, alafu baadhi ya watu wanahisi kwamba Chato hatujapiga hatua. Chato tumepiga hatua kwa makusanyo yetu ya ndani katika wilaya ya Chato. Kwa hiyo waandishi wa habari, nataka niwahakikishie kwamba Chato ni mji ambao utaendelea kupiga hatua tukishirikiana na Mheshimiwa John Joseph Magufuli, ambaye sasa hivi tunahangaika naye katika mazingira ya kupiga kampeni. Lakini kuna watu wachache wanapita wanasema Chato tumefanya mkutano wa kampeni watu wa Chadema, na wakati Chato hujafanyika mkutano hata mmoja wa Chadema. Wanarusha kwenye magrupu ya kijamii huko kwamba Chato umefanya mkutano, wanakusanya watu kule, wanachafua mazingira yetu ya Chato. Lakini pende tukusema waandishi wa habari, Chato tutaendelea kushirikiana Mheshimiwa Magufuli mpaka hatua yote, kama ambavyo watu washirikiana naye siku zote. Kwa hiyo na pengine nyinyi kama wafanyabiashara sasa mnaitazamaje Chato? Hususan ni Chato, kwa kweli kuna hatua kubwa sana sasa hivi. Kwa mfano mimi ni mfanyabiashara hapa Chato muda mrefu kama nilivyosema, nikilinganisha na miaka ya nyuma, sasa hizi tunafanya biashara sana. Unaagiza simenti unata semi hata mbili kwa siku, lakini ndani ya siku mbili tatu simenti zote tumeshamaliza, kwa maana kwamba Chato sasa hivi inajengwa sana na kuna wageni wengi sana wamehamia katika mji wa Chato. Hata hoteli ukiangalia sasa hivi hapa Chato zinajengwa sana. Mtu kama anahitaji kulala Chato lazima atoe hoda mapema, vinginevyo hawezi kupata pa kulala kwa sababu wageni ni wengi, kwa sababu Chato tayari ina fursa nyingi sana za kibiashara. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba wafanyabiashara wenzetu katika nchi yetu ya Tanzania, sehemu yoyote uko waliko, fursa sasa hivi Chato hapa zipo nyingi, tunawakaribisha sana waje kwa ajili ya uwekezaji. Ili uwe wa kwanza kuona video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii na ukliki alama kengele itakayotokea. Asante.